wakulima wa miwa katika kaunti ya Kericho wamewaomba maseneta kukataa baadhi ya mapendekezo yaliyomo katika mswada wa miwa mwaka 2020 ambao uko tayari kujadiliwa katika bunge la seneti. Wakizungumza baada ya kutia saini mkataba wa bunge la seneti, wakulima wa Kipsitet eneo bunge la Soin Sigowet wamelalamikia kuhusu ugawaji wa kanda mbalimbali za ukuzaji miwa, bei na uongozi wa bodi ya sukari nchini. Wa sukari Kericho wameelezea wasiwasi wao wa kimsingi kuhusu kifungu cha 19 cha mswada wa sheria wa miwa wa 2020 ambayo inawaamuru wakulima wa miwa kuuza mazao yao kwa viwanda maalum vya sukari. Clause 19 of the Sugar Bill 2022 intends to eliminate fair competition in the whole chain of the sugar industry. Farmers, sugarcane farmers, should be left free to sell, to develop and sell their cane to the highest bidder in the market so that they can maximize the profit from their sweat. Zaidi ya hayo, pia walikosoa kamati ya kupanga bei ya miwa kwa kile wanachosema ni kuhusika kwake katika kushuka kwa bei ya miwa kutoka shilingi 6,800 hadi shilingi 5,100 kwa tani. And we are giving a strong warning to every cartel who want to derail the farming gains that we gained in sugar industry, and that anybody who want to misuse the legislation of the government to bring down sugar industry, we are saying no. Sorry. Wakulima hao pia walipinga takwa la wakulima kujisajili katika mfumo wa utozaji ushuru wa ITIMS. Senator, hiyo petition bado tunakuletea kwa sababu unakaa pia kwa House Business Committee, yes, mahali pa kumake decision. Uongee na speaker na make sure ya kwamba hiyo kitu imerudi wapi, committee of the whole house itolewe. Kati Senate itapitisha hii kitu kibahati mbaya kwa kutotaka kusikia maneno ya wakulima. Tunakuomba mheshimiwa rais, kwa sababu wewe uliongea mambo ya bottom up agenda, usiweke kidole kwa sheria ya sukari ya 2020. Wakulima hao sasa wamemtaka Rais Ruto aingilie kati kwa kutotia saini endapo mswada huo utapitishwa. Rahab Kinuthia, Runinga ya K24, County ya Kericho. Ano, kandanda.